Basi ninajua tumekuja hapa kwa lengo moja, kupokea na kula kutoka mezani mwa Bwana. Mshike mkono jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Huko kitabasamu kidogo, basi unageuka unamtabasamia na kumwambia karibu nyumbani mwa Bwana. Jamani, makofi na vigelegele nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Basi kwa mara nyingine tena napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwa niaba ya mtumishi wa Mungu mchungaji Robert, naomba karibuni sana. Hapa ndipo Karagwe Kishao kwa mchungaji Robert. Ulikuwa unatusikia, ulikuwa unamsikia kupitia kwenye redio au unamwangalia kupitia kwenye mitandao ya kijamii, basi leo utamuona mchungaji Robert live na utamuona Bwana live kutoka Karagwe Kishao katika jina la Yesu. Basi wakati huu basi tunaenda kuanza semina yetu rasmi, na tutaenda kumsifu Bwana, kumuimbia vivyo na kumuabudu, ili tulete uwepo wa Bwana na tuushushe mahali hapa katika jina la Yesu. Tawala Yesu, tawala. Tawala Yesu, tawala. Tawala Yesu, tawala. Tumwambie wote Yesu tawala. Twende. Tawala Yesu, tawala. Mwambie Bwana kwa sauti tawala. Tawala Yesu, tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Mwambie Bwana kwa sauti yako tawala. Twende. Tawala kwa sauti kubwa. Yesu. Muite Yesu kwa sauti kubwa. Tawala Yesu, tawala. Yesu, tawala. Wewe ni mfalme. Semina hii tawala Yesu, tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala Yesu, tawala. Oh Yesu, tawala, tawala. Tawala Bwana Yesu, tawala. Tawala Yesu wetu, tawala. Weka mikono yako juu, mwambie Yesu tawala.
jina la Yesu. Tukiwa tumesimama hivyo, wakati na muda huu tutakwenda kumuomba Roho Mtakatifu sasa. Wamekuepo mahali hapa katika semina hii. Watakapokuwa naingia tutakao tunampigia Bwana Yesu makofi ya utukufu. Wote tunasimama juu. Kokote uliko wote tutasimama watumisha Mungu wakati tunaingia mahali hapa. Katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Sijasikia makofi na vigelegele mbele za Bwana. Amen. Wakati watu wamejaa kabisa na nje kuna nafasi kule, hakuna tapa kuweka mguu. Wengine sogeeni mbele ili tuwaruhusu wa nyuma waje, sogea kwenye line hiyo ili ruhusu wa nyuma nao wapate nafasi ya kuingia ndani kule kabisa. Aha. Aha. Wape nafasi wa nyuma, sogeeni nyuma ili wa nyuma nao wapate nafasi ya kusogea mbele. Wapate nafasi, unapata nafasi. Leo ni siku njema. Leo tunaenda kumuona Yesu. Leo tunaenda kumuona Yesu. Sema amen. Nilikuwa namaanisha kwenye corridor hapa, lakini sawa. Jaribu kuona utakavyoweza ili tupate utulivu, tusisumbuke sana. Endelea kusimama. Niliwaambia jengo ni dogo hili, tunahitaji kumbi nyingine mbili kama hizi. Umekuja ni mgonjwa, tarajia kitu kutoka kwa Bwana leo. Kama unavyosikia kwenye radio watu wanafunguka na kupona, kilichokuleta hapa ni ushuhuda wa hao uliowasikia. Sasa leo ni zamu yako wewe. Na nataka watu wakusikie wewe. Wewe ambaye ni kilema, umepoza, sasa hivi unakuja kushuhudia kwenye madhabahu hii. Mshike jirani yako, mwambie watu wanataka wakusikie wewe. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, uko ugeni mzito hapa. Wako maaskofu hapa wa kutosha, wako wachungaji hapa wa kutosha. Yuko National Overseer wa Deeper Life yuko hapa. Na vile vile tunaomba askofu kutoka kila mahali, na wengine wamo njiani wanaendelea kuja.
Na sasa tuketi. Tuketi, tuketi. Sasa, kabla ya kusikia kila ambacho roho nataka kusema nasi leo, nitawaalika watumishi wa Mungu walioko hapa mmoja mmoja kwa dakika mbili tatu aweze kusalimia kanisa. Nichukue nafasi kabisa kumwalika Baba Askofu wa jimbo hili la Kagera ambaye ndio mwangalizi wa jimbo zima hili, Askofu Emmanuel Mkodo. Tafadhali. Dakika moja mbili. Amen. Katika jina la Yesu. Haleluya. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena, kwa sababu hakuna tukio ambalo kwa ratiba ya Mungu liko bahati mbaya. Ni ratiba kamilifu kabisa. Na kwa maneno haya machache, tarajia Mungu kukushangaza. Maneno ya Mungu yanasema walipo wawili watatu kwa uthibitisho wa kimbingu, Yesu anasema na mimi nipo katikati yao. Kwa sababu hiyo tunaamini kuna kona fulani Bwana ameketi pia. Na alipo Bwana yote, kwa majina kama alivyosema mchungaji wetu hapa, naitwa mchungaji Emmanuel Mkodo wa jimbo hili, tunasimamia jimbo hili la Kagera. Mungu hata kukatisha tamaa. Mungu kubariki. Shalom. Shalom watu wa Kishao. Shalom watu wa Bukoba. Kwa majina yangu naitwa Florence Emmanuel Mkodo, mama askofu wa jimbo la Kagera. Bwana asifiwe. Nakumbuka nilimwambia mtumishi wa Mungu kwamba mwaka huu itakuwa zaidi ya mwaka jana. Hakika ni kweli. Mungu awabariki. Asante sana baba askofu. Baba, nichukue nafasi tena kumkaribisha askofu wetu wa Mwanza ama region overseer, mwangalizi wetu wa Mtwara, rafiki yangu huyu, tumeanza wote maisha. anakuja na mke wake hapa. Tumekuwa wote utotoni mpaka sasa. Yeye ni askofu, mimi ni mchungaji, na ninayo fahari kumuita hapa tena mbele zenu. Tafadhali baba askofu. Asante sana. Bwana sifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu tena kunipatia fursa hii katika mwaka huu pia. Amen. Lakini pia ninamshukuru Mungu ambaye ameniwezesha mwaka huu kuja pamoja na mke wangu huyu hapa. Mwaka jana nilikuwa peke yangu, lakini sasa tuko wawili. Lakini pia ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi ambayo inaendelea mahali hapa. Kama ambavyo amezungumza, ni rafiki yangu tangu totoni. Tumecheza wote, tumeokoka wote, na baadaye tunafanya kazi wote kwa pamoja. Na kama ambavyo umesikia shuhuda nyingi mbalimbali,
Ninaamini ya kwamba katika eneo lenye umati kama huu ni lazima Bwana afanye kitu. Amen. Kwa hiyo kama umesikia kwa wengi na kuona shuhuda mbalimbali, leo itakuwa ni zamu yako. Amen. Kwa majina ninaitwa Fredrick Selekwa, ni mwangalizi wa mkoa wa Mtwara kusini mwa Tanzania. Amen. Na kule kama ilivyo kusini ni mahali ambapo panahitaji maombi yenye nguvu, kwa sababu ziko ngome za kila namna za udini. Lakini tunaamini ya kwamba kupitia maombi yenu hakuna ngome wala mlima ambao utasimama itakwenda kung'olewa katika jina la Yesu. Tarajia mambo makubwa. Amen. Shalom. Shalom watu wa Mungu. Nimefurahi sana kuwepo mahali hapa. Mimi ni mara yangu ya kwanza kuwepo katika eneo hili. Nimefurahi sana kuona watu wa Mungu wakitoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tarajia kutoka kwa Bwana kile kitu ambacho ulikuwa unakiomba siku nyingi sana. Ulikuwa unatamani kwamba Bwana akutendee jambo fulani. Leo ni zamu yako, utaona kwa macho katika jina la Yesu. Amen. Kwa majina naitwa Janet Fredrick Selekwa. Mungu abariki sana. Tarajia kitu kutoka kwa Bwana. Sante, sante. Anayefuata nimkaribishe Baba Skof ama this region overseer wa bishop wetu wa Tanga. Hebu fikiria, ngoja kidogo Baba Skof. Huyu Frederick Selekwa all the way from Mtwara, kilomita zaidi ya 2000. Lakini wameona jinsi walivyotuthamini, wakatoka huko na mke wake wakaja hapa. Na sasa nimlete Baba Askofu kutoka Tanga, kilomita chungu mzima, ameona thamani yetu akatuthamini akaja naye hapa. Tafadhali Baba Askofu hapa. Masuala ya elimu hapa amefanya kitu, mtamsikia baadaye. Hebu zungumza kidogo, salimia kanisa. Bwana asifiwe. Nataka ame yetu iwe ni kubwa, iwe na kishindo, ili Karagwe yote na wale ambao wanatufuata kwenye mtandao wajue kwamba Yesu yuko hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtakubaliana na mimi kwamba Yesu ni mzuri. Wangapi wanasema Yesu ni mzuri? Maana Biblia inasema alimwaga damu yake akatununua kutoka kwenye makabila mbalimbali, kwenye lugha mbalimbali, kwenye jamaa mbalimbali, akatufanya kuwa familia ya Mungu wa roho hai. Ninamshukuru sana Yesu. Kwa sababu ya Yesu leo tuko hapa. Ametusamehe dhambi zetu, ametupa uzima wa milele, ameondoa chuki katikati yetu, ameondoa ukabila katikati yetu, ameondoa dini katikati yetu, ameondoa madhehebu katikati yetu, ametupa upendo. Kwa hiyo nilikuwa ninadaiwa deni kubwa sana na watu wa Karagwe,
nimeona nije nililipe. Na nimesimama hapa kulipa deni la upendo kanisa la Karagwe. Wakati mchungaji wetu mwangalizi wa hapa Karagwe aliponipa taarifa, nikamwambia nitakuja. Wakati askofu wa Kigoma alipokuwa na ratibu anauliza utakwenda, nikamwambia nitakwenda. Na nimelisimamia lile neno na nimekuja. Na watu wa Tanga wanawapenda sana. Tumeungana na nyinyi kwa njia ya mtandao. Mnaposali Jumapili tuko pamoja kwenye ibada mbalimbali, ingawa tuko Tanga kilomita zaidi ya 1200, lakini nimekuwa karibu kupitia mtandao kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kanisa la Tanga wanawapenda, wanawasalimia sana, wamesema nije kwa niaba yao. Ninaamini mkutano mwingine tutakuja wengi zaidi. Kwa jina naitwa mchungaji Justin Julius Kahulo, mwangalizi wa makanisa ya Deeper Life kule Tanga, kaskazini ya Tanzania. Kwa hiyo ukitoka hapa Karagwe ukija Tanga ni mwenyeji. Popote unapokwenda unakutana na watoto wa Mungu ambao wameokoka kama wewe. Jisikie huko nyumbani. Kwenye mkutano huu tunatarajia mambo makubwa. Mwangaliza ametoa unabii hapa, sijui kama mmeupokea. Amesema tunahitaji kumbi mbili kama hizi. Lakini ninapoangalia sijui watu wa Karagwe hapo mko wangapi. Lakini kama mnapenda watu wa Tanga wote tuje, na Tanzania nzima kumbi mbili mwangalizi hazitoshi. Nilipofika hapa nilimuuliza mchungaji, hapa pana ukubwa gani jumla? Kwa hiyo ninaona mamilioni yakiwa mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu ataendelea kupanua mipaka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Hivyo wewe ambao umekuja, umekata tamaa, una shida, mgonjwa, una shida yoyote kubwa kama mlima Kilimanjaro, idhalau hiyo shida kwa jina la Yesu. Kwenye mkutano huu itang'ooka na kutupwa baharini, na utarudi una ushuhuda kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana unapotarajia mambo makubwa kutoka kwa Mungu kwenye mkutano huu. Asante sana. Asante sana mwangalizi, asante sana baba askofu. Nichukue nafasi tena kwa mara nyingine kumleta baba askofu, anatoka Dar es Salaam. Ni rafiki yangu sana. Tumekuwa wote kwa muda mrefu katika huduma. Bwana Emmanuel Mbagwile, tafadhali baba askofu. Naam. So hapa yes, hapa ndo kumsasa. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio isema ni ya mjumbe wa nyumba kumi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mmempa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nahitaji nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lizia ya Yesu, Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kuwepo katika mji huu. Nina kila sababu ya kumshukuru
mtumishi wa Mungu Pastor Robert Rafael kwa kunialika kuja katika mji wa Karagwe. Kwa hakika nalo jembe. Mwaka 1996 alitoka Dar es Salaam akiwa pamoja na mke wake, watu wao wawili tu. Lakini sasa tunaona maelfu kwa maelfu ya watu wamekusanyika. Kwa hakika hiki ni chombo cha Mungu, tushangilie kwa ajili yake. Nilipokuwa naangalia kwenye mitandao, kwenye Facebook, sikuelewa sana mpaka nilipoingia ndani ya nyumba hii. Naomba niulize swali, kuna watu ndani ya nyumba hii? Kuna watu ndani ya nyumba hii? Kuna watu ndani ya nyumba hii? Unaposema ile amen, kuna milango ya kuzimu inasambaratika. Kama kulikuwa na magonjwa yenyewe yanaachia. Kama kulikuwa na roho maskini inaachia. Kama kulikuwa na kansa inaondoka. Kama kulikuwa na HIV positive inaondoka. Sio siri. Natamani sana kusikia ule mvumo wa baragumu zile. Kwa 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 kwa. Hebu tuzipige zile baragumu zilizoko hapa. Kwa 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 zile tulizoko. Tena tena. Maana ile siku ya siku tutasikia sauti ya baragumu, kweli si kweli? Kwa hiyo ninafurahia sana kuwepo ndani ya nyumba hii siku ya leo. Na ninaamini siku hizi chache ambazo tumezipata zitakuwa baraka kwetu sote. Sisi tuliotoka mbali na ninyi mlioko hapa karibu. Wale wanaofuatilia kwa njia television pia naamini kabisa watakuwa wamebarikiwa. Nimeoa, nina mke mmoja na watoto wawili. Mke wangu anaitwa Margaret Mbagwile. Namfahamu sana mtumishi wa Mungu Pastor Robert Rafael. Ana maono huyu. Ana picha kubwa sana ndani ya nafsi yake. Na hii ni matokeo machache ya hiyo picha kubwa alionayo. Sijasikia amen. Sijasikia amen. Sijasikia amen. Sijasikia amen. Naomba nisizungumze sana siku ya leo, lakini ninawapenda upeo. Kama nimekuja kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kazi njema niifanya mtumishi wa Mungu, mnaye hapa amepakwa mafuta kwa namna ya kushangaza. Na ninyi mkizubaa atatoka nje ya Karagwe ataenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mnatakiwa mumshike kweli kweli. Akitoka nje ya Karagwe akienda sehemu nyingine kumpata itakuwa kazi. Nani anasema atamshika mtumishi wa Bwana? Simama juu kwa mikono miguu yako. Shangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tunafanana, si unaona tunafanana? Okay, mimi natokea katika zebu linaitwa Goshen Ministries International ambalo liko Dar es Salaam, makao makuu yako Ubungo External. Tuna matawi sehemu mbalimbali na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ile kazi njema inayofanyika pale Dar es Salaam. Na haya mazebu tusitishwe sana nayo. Haya
yanatumika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kinachotakiwa ni Kristo ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ile ya siku hautaulizwa siku ile ulikuwa sehemu gani, utaulizwa ulimpokea Yesu au. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ni chombo tunachokitumia kwa ajili ya kuhubiri lile kusudi la Mungu katika maisha yetu. Sijasikia amen ndani ya nyumba hii. Sijasikia amen ndani ya nyumba hii. Sijasikia amen ndani ya nyumba hii. Amen. Jamani, subiri kidogo baba askofu. Mtumishi anachozungumza amezungumza kitu cha thamani sana hapa. Kwamba kwanza ujue ametoka Goshen Ministry. Kuna watu wanafikiri tuko dhebu moja tu hapa. Ndio maana nikataka zungumze ili na wengine mlioko mitaani ama kwenye Facebook mnatazama mjue tuko jumuiya mbalimbali. Yes. Wote ni katika harakati za kuinua mwili wa Kristo. Na regardless wa domination ni kwamba kama mtu ameokoka anampenda Yesu ni mwenzetu. Amen. Amen. Na tuko hapa wote kulisukuma gurudumu hilo. Bwana akubariki baba askofu. Asante sana. Amen. Haya, nimlete tena askofu wetu wa mwangalizi wa mkoa wa Kibaa Pwani, karibu na Dar es Salaam. Karibu baba askofu. Anayo furaha, ametoka mbali kutoka kote kule, amekuja pamoja nasi, ametuthamini. Karibu baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kuwepo mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Na ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya huduma hii, kazi nzuri inayoendelea hapa chini ya mtumishi wa Mungu Robert. Kiujumla ni kwamba nimemfahamu kwa muda mrefu kidogo, japo tulikuwa hatujaonana kwa macho. Na nikawa namfuatilia kwa uzuri tu kutaka kujua zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa na shauku ya kutaka kuja. Baadaye nikapata taarifa kwa kupitia mchungaji Selekwa, akaniambia bwana kuna kongamano, aliniambia tu tangu nilipoanza kupanga, akanipa tarehe mapema, nikamwambia kwamba nitajitahidi kuhakikisha kabisa kwamba katika ratiba hiyo haitakuwa na mwingiliano ili nipate kuwepo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuwepo hapa. Namshukuru Mungu pia kwa ajili yenu, kwa jinsi ambavyo mnavyoshirikiana na mtumishi wa Mungu ili kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tumishi alianza kwa kusema ya kwamba tarajia kupokea kitu. Kitu kitakachoweza kukufanya wewe uwe tofauti na yule ambaye hajaja ni kwa sababu una matarajio. Ni kwa sababu una matarajio. Kama umekuja mahali hapa ukiwa na matarajio, haijalishi tatizo lako ni kubwa kiasi gani, Mungu ni mkubwa kuliko tatizo lilonalo. Hebu mwambie jirani yako kwamba Mungu ni mkuu kuliko shida ulionayo. Amen. Bwana asifiwe. Unajua shida iko hivi, inawezekano umehangaika kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu sehemu mbalimbali. Sasa unawaza inawezekana labda hapa umekuja kujaribisha. Usije kwa lengo la kujaribisha. Tarajia kitu kutoka kwa Bwana. Tarajia kitu kutoka kwa Bwana. Katika Biblia, katika Matendo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Lakini kwa sababu alikuja na matarajio, pamoja na kwamba tatizo alilokuwa nalo alizaliwa, yani amezaliwa akiwa nalo, Mungu akaliondoa. Hii inaonyesha ya kwamba iwe umezaliwa na tatizo
au limekupata ukubwani, hilo litaondoka katika jina la Yesu. Mbele za Mungu hilo ni tatizo dogo sana. Sasa naomba na mimi niweze kutaja jina langu. Jina langu naitwa Proches Shirima. Nimetoka mkoa wa Pwani, ni mwangalizi katika mkoa wa Pwani. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Amen. Asante sana. Asante sana baba mwangalizi. Nimlete tena kwenu mchungaji rafiki yangu kweli kweli na mke wake, tafadhali popote uliko unakuja, mchungaji wetu kutoka kule Moshi Mwanga, tafadhali. Hallelujah. All the way from Moshi yuko hapa kwa bidii kabisa. Tafadhali mama mchungaji, hawa tumechapa kazi pamoja, hawa sio mchezo. Na leo wametoka kule walikotoka kuja Karagwe. Hiki ni kitu cha thamani sana. Makofi tena mbele za Bwana. Tafadhali mchungaji. Haleluya. Haleluya. Cha kwanza kabisa, hapa yuko Mungu aliye hai. Unajua shetani sasa hivi anajiuliza kwamba atatokea wapi. Kama watu walikuwa wanakucheka, wanakudharau, baada ya semina hii watakusalimia kwa heshima. Unajua haujakuja hapa kwa bahati mbaya, bali Mungu alikuwa na kusudi na wewe. Hallelujah. Yaani kabla sijamtambulisha mke wangu mpenzi Jennifer, kuna maneno matatu nataka nikwambie. Maana unajua sisi ukiona hivi na makotikoti, viatu tumepiga kiwi na nini, ni kama vile mwili, lakini ndani kuna moyo ulio unaoendesha vitu vyote. Hebu wakina mama jishangilieni kwa nguvu kabisa. Hallelujah! Nisiongee sana, lakini nataka niongee maneno mawili matatu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kila jaribu alikosi mlango wa kutokea. Sasa hii semina hii imeandaliwa kwa ajili ya wale wote waliofungiwa wapate mlango wa kutokea. Na hatujakuja hapa kuwatia moyo, bali tumekuja hapa kuwadhihirishia kwamba Yesu aliyokuwa Deeper Life ni Yesu aliye na nguvu. Haleluya. Haleluya. Basi mimi naitwa, jina langu Leonard Gaspar, natokea mkoa wa Kilimanjaro. Na tumekuja hapa, Biblia inasema marafiki hawawezi kutembea isipokuwa wamepatana. Huyu mtumishi wa Mungu Robert anatumiwa na Mungu, na Mungu anajidhihirisha kwake wazi wazi.
Na ndio maana nilipokuja hapa nimesema hapa yuko Mungu. Kwa hiyo kama kuna watu na wakwaza wanisamee, lakini hapa yuko Mungu aliye hai. Hallelujah. Basi mke wangu nampenda sana. Yaani huyu, na ukimwona mchungaji ampendi mke wake ujue ana matatizo. Na ndio maana nimewaambia hii kanisa mpaka iko hivi kwa sababu hawa watu, hawa Robert na mkewe, wamekuwa kitu hiki kimoja. Hallelujah. Karibu Jenifa, wasalimie watu. Haleluya. Haleluya. Naitwa Mrs. Leonard Jenifa Leonard Gaspar. Tuko kule Kilimanjaro. Tunawapenda watumishi wa Mungu wote. Tuna rafiki yetu hapa na mke wake. Alivyotukaribisha tulifurahi sana. Kwa hiyo nawapenda sana. Sina maneno mengi, bali najua Yesu ni Bwana. Na ataendelea kuwa Bwana. Haleluya. Labda cha mwisho kidogo, umesema tutambulishe madhehebu yetu. Mimi kwa kweli mtanisamehe, najisikia kama vile niko Deeper Life. Kwa hiyo mbarikiwe na Bwana. Haleluya. Jamani, makofi, makofi, makofi mbele za Bwana. Ile tisha. Sasa nimlete kwenu tena baba askofu mwangalizi wa jimbo la Singida. Huyu ni kamanda, tumekuwa naye kule Jimkana Bukoba, tukapiga mkutano mkubwa pale. Na ngoja kidogo. Na leo akasema mimi hata kama na matatizo na shughuli zingine amepostpone, ameahirisha zote, amekuja hapa kama kamanda. Na mtumishi wa Mungu aliposikia tuna semina hii, ametoa dumu 8 za alizeti, mafuta ya alizeti kutoka Singida. Sio, ngoja kidogo, sio vya vidumu vya lita 5, lita 20 na kanisa lake la Deeper Life. Wabarikiwe sana Singida, karibu. Haleluya. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Ninayo furaha kubwa ninapoona hivi, nashindwa nisemeje mbele za Bwana zaidi ya kusema asante Yesu. Na kwa mtu mwenye akili ya kutafakari, anapoona jambo kubwa namna hii, mwenye kuwa na macho ya rohoni ya kutazama na kuona, basi anajua ni nini kinachofanyika sasa katika Kagera, katika Karagwe, katika Tanzania. Kama umesikia watumishi wa Bwana hawa wametoka katika maeneo mbalimbali kuja Karagwe, si kwa ajili ya kumwona mchungaji Robert, si kwa ajili ya kumwona nani, si kwa ajili ya kuona migomba hii, lakini ni kwa sababu Mungu yuko hapa. Na Mungu huyu anayetuunganisha anataka afanye jambo jipya. Hebu kila mtu na aseme kuna jambo jipya linakuja. Na
Mshukuru Mungu kwa sababu wewe utakuwa miongoni mwa watu watakaolishuhudia jambo hilo jipya likizaliwa. Hebu mshangilie Bwana kwa hilo. Sisi sote ni ndugu. Na undugu huu udhihirike katika semina hii yote tangu kuanza hata kuhitimika kwake. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, mshike mkono, mwambie wewe ni ndugu yangu. Ninakupenda. Ninakuombea. Na unabarikiwa pamoja nami. Haleluya. Kwa majina naitwa mchungaji Francis Ibabila, ni mwangalizi wa kanisa la Deeper Life Singida. Tunawapenda na tumeona kushiriki kwa namna hiyo kama mtumishi wa Bwana alivyosema, lakini ni zaidi ya pale kwa sababu hayo ni mambo madogo madogo sana. Lakini yako mambo makubwa ambayo Mungu amekusudia kuyatenda. Nasi yatupasa kuweza kuwa waaminifu katika yote ambayo Bwana anayaachilia mikononi mwetu. Na kwa hakika katika semina hii, kama watumishi wa Mungu waliotangulia kusema, tarajia kupokea mambo makubwa. Wewe ni mgeni, pengine umetoka kule ulikotoka, umefika mahali hapa, kwa hakika tambua kilichokuleta, unakwenda kukipokea kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi na vigeregere. Amen. Asante sana mtumishi wangu sana. Amen. Wana. Asante sana, makofi mbele za Yesu. Amen. Nimlete tena kwenu mchungaji wa kanisa la Deeper Life Sengerema. Mchungaji yuko wapi? Njoo na mke wako. Kokote uliko njoo na mke wako. Yes. Makofi mbele za Bwana. Yes. Amen. Watumishi wa Bwana wako Sengerema kule. Fanye mchezo na Yesu. Usifanye mchezo na Yesu. Wengine wengine wengine. Amen. Nisiongee sana, manake mkono wa Bwana uko tayari kuwaponya watu wagonjwa huko. Sasa wanatamani sana tusiongee sana, kwa sababu nao tunaonea huruma. Sasa kwa kifupi, jina langu naitwa David Valavala, nimetokea Sengerema. Hapa tupo na mke wangu, yeye anaitwa Esther. Sasa nina furaha. Yaani furaha nilionayo ndani, yaani mpaka nakosa neno la kuongea. Basi nikukaribishe uongee sababu na furaha sana. Amen. Amen. Kama alivyosikia, naitwa Esther David. Tuko Sengerema Busisi pale Kivukoni. Kwa wale ambao wanaenda huko mikoa ya huko, karibuni sana. Kama unahisi kwamba huna sababu ya kulala guesti, karibu sana. Tunawapenda. Tunamwona Mungu jinsi anavyofanya kazi mahali hapa. Na roho inasambaa pote. Namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amempa mtumishi wake nguvu ya kuwatisha wanawake na kanisa kwa ujumla. Jina la Bwana libarikiwe.
Hawa walikuwa natutazama kwenye mitandao. Mama alali usiku kucha natazama mtandao kwa YouTube. Hatimaye leo wamekanyaga hapa. Jamani, makofi tena mbele za Bwana. Angekueleza historia yake hapa ungechoka. Basi nimlete tena kwenu baba askofu mwangalizi. Huyu nimemweka mwisho kwa sababu ndio kamanda. Anakaa mwisho kabisa kuhakikisha mambo yote yamekaa sawa sawa. Anaacha watu wote wanakula, alafu mama anakula mwishoni. Kwa hiyo nimlete kwenu mwangalizi wa jimbo la Kigoma tafadhali baba askofu. Haleluya. Haleluya. Namshukuru Mungu kwamba amenipa tena nafasi kuweza kuwepo mahali hapa ili kuweza kushirikishana pamoja na Bwana. Na furaha yangu mimi ni kuona Yesu ananyanyuliwa na kuona watu wa Mungu wanaishi maisha yale ambayo Yesu anayataka. Bwana asifiwe. Na naamini kwamba kwa mwaka huu tutafanya tena kazi nyingine kuliinua jina la Bwana. Bwana asifiwe. Na kama Mungu akitupa kibali, kama kazi ile iliyofanyika Jimkana, tunaamini kwamba itafanyika kule Kigoma. Haleluya. Sijui ni wangapi wanasema na mimi najiandaa au ninaombea au niko tayari kupambana huko. Bwana asifiwe. Basi naamini Mungu atatusaidia tukijitoa na kujiweka sawa ili Mungu aweze kututumia. Na kama tutampa Mungu nafasi ndani ya mioyo yetu, Mungu atakwenda kutenda. Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa John Mawela. Ni mchungaji na ni mwangalizi wa kanisa la Deeper Life katika mkoa wa Kigoma. Bwana asifiwe. Ninafurahi tunapofanya kazi na mchungaji Robert na watumishi ambao wako mahali hapa. Kiujumla kwamba mtu yoyote ambaye anataka kusukuma kazi ya Bwana, anataka kuinua jina la Yesu, mimi nafurahi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naamini kwamba Yesu hatatuangusha. Kwa sababu kama yeye alitoka kule mbinguni na akatenda aliyoyatenda kwa ajili yetu, hatakosa kutukirimia mema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wale wote ambao tunahitaji kupokea kwa Bwana, amini kwamba umekwisha kupokea neno tu linasoma mahali hapo, mamlaka inaachiliwa, basi unatenda yale ambayo ulikuwa uwezi kuyatenda. Mungu awabariki. Nina wageni kutoka Dar es Salaam wako katikati yetu, Uganda, Simiyu, Uganda, Chato, Nganza na Kahama, wamomo. Lakini naamini tutalifanya zoezi tunapokuwa tunawenda hapo kule mshoni, tunataka kujua tupate rekodi zao. Vile vile niwakaribishe kwaya ya neno la uzima tafadhali. Thank you.
unaposhuka roho unatamalaki, maana wewe ndiwe mwalimu wetu. Karibu Roho Mtakatifu, unaposhuka roho watutia nguvu, unaposhuka roho unatamalaki, maana wewe ndiwe mwalimu wetu. Karibu Roho Mtakatifu, shuka Baba. Shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu.
Asante sana kwa machumvi ameletea matatizo, masoda ameletea matatizo, lakini Mungu leo nataka nikule wewe, ninywe damu yako, ambayo nikikula wewe nitakuwa na uzima katika mwili, nitakuwa na uzima katika roho, nitakuwa na uzima wa milele. Weka mikono yako juu mbele za Bwana. Weka mikono yako juu mbele za Bwana. Baraka zako.
mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, sema nami katika ibada hii, usinipite Mwokozi, baraka zako nataka ziwe na mimi. Magonjwa haya basi, ukimwi basi, kansa hii basi, Roho Mtakatifu uwe na mimi. Paza sauti yako mbele za Bwana. Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tazama tena tuko chini ya dali hii kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu mwalimu, pale ambapo roho zetu azifahamu, macho yetu hayaoni, lakini kwa kutiwa mafuta Bwana tutaweza kuyafahamu haya. Tutaweza kujua ukuu wako, tutaweza kujua nguvu zako kuliko tunavyojua nguvu za magonjwa, nguvu za shetani, kuliko tunavyojua wachawi na watu wengine. Tunataka tukujue wewe Mungu wa kweli, mwenye uweza, mwenye enzi, ambaye unatembea katikati yetu sasa katika jina la Yesu. Pale ambapo akili zetu zimechoka, tumekata tamaa kwa sababu ya yale ama yale, Roho Mtakatifu tuishi leo. Hata Mungu tukuone, tujue tunapoketi chini ya uwepo wako, hakuna shetani hapo, hakuna njaa hapo, hakuna kaiza giza hapo, hakuna wachawi hapo. Washindwe katika jina la Yesu. Kwake anayesikia kwa njia ya mtandao, ima ni YouTube ama Facebook, ama natazama mitaani live kwa kebo, kwa TV yake, yuko chumbani kwake, kitandani kwake, Bwana sema na roho zetu katika jina la Yesu. Amen. Kwake anayesikia kwa njia ya radio Shinazi, tuko live kutoka radio Shinazi, anasikia kwa radio nyingine, iwe Karagwe, Kesiala ama Vision, baraka za Bwana zitamalaki sasa katika jina la Yesu. Amen. Take your seat. Somo letu ama ujumbe wetu mfupi una kichwa toka wewe katika nchi yako. Toka wewe katika nchi yako. Tunasoma Biblia zetu kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari ule wa kwanza. Mpaka mstari wa tano. Leo mimi si mnenaji sana, maaskofu naona hawa ndio watakofundisha semina nzima hii. Lakini yuko National Overseer ambaye atakuwekwa hapa wakati wote ule, tutakuwa tunaanza kumuona kuanzia kesho ama inawezekana kawa jioni ya leo. Lakini watatuhudumia hawa. Mimi nitazungumza tu katika maeneo machache. Lakini lisikie neno la Bwana. Toka wewe katika nchi yako. Ibrania 12, amini Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tano, Biblia inasema hivi. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako. Tuseme wote, toka wewe katika nchi yako. Na jamaa zako na nyumba ya baba yako, na uende mpaka nchi nitakayokuwa kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kwa taifa kubwa na kukubariki. Tuseme wote, na kukubariki. Na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani.
na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Atanikishia hapo. Tuseme wote, Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Mungu anataka kumbariki Ibrahimu. Anataka kukulikuza jina lake. Anataka kumuinua Ibrahimu. Anataka kumponya maradhi aliyonayo. Anataka kumpa baraka. Lakini sharti analomwambia, anamwambia atoke kwanza. Atoke katika dini yake, dhehebu lake. Atoke katika mazoea. Awaache baba na mama. Atoke. Alafu ndipo Mungu ampe baraka. Kama utoki, baraka za Mungu zioni. Toka katika akili iliyokuzoeza kwamba wewe na ukimwi huwezi kupona. Toka hapo. Toka kwenye mawazo kwamba mimi ni kilema siwezi kutembea. Toka hapo. Toka pale ambapo shetani amekuonea, majini yamekuonea, hata umekata tamaa. Hakuna msaada kwa madaktari, hakuna msaada kwa wanadamu, na hata umekuja hapa una mashaka wakati mwingine, hivi kweli nitapona? Mwanangu atapona? Toka kwenye mashaka hayo. Nasema toka kwenye mashaka hayo. Na Ibrahimu anaambiwa toka. Ili nikubariki ni sharti utoke. Kama bado ukiwa pale pale, siwezi kukubariki. Hebu nisikilize vizuri. Tunapokwenda jeshini, tunataka kuwa wanajeshi. Tunataka kuwa labda sameja, labda luteni, labda captain, labda men sameja, au unataka kuwa meja wa kijeshi. Unapoenda kujifunza uaskari, ima wa kipolisi au magereza, jambo la kwanza wanataka utoke katika hali ya mazoea. Kweli si kweli? Unavua nguo zako zote, unanyoa nywele zako zote, unabaki upara. Mtu anakuuliza, kwa nini tunyolewe nywele? Lazima utoke kwanza hapo. Unanyoa nywele, unapewa kaptula, unapewa begi mgongoni, wala hata upewi magwanda. Magwanda utayapata mwishoni sana. Hata wale wanaoruka mgambo saizi humu mjini humu wanafahamu kwamba hata magwanda hawana. Jambo la kwanza, nyoa, ubaki upara. Ukikataa, uwezi kwenda kuwa mwanajeshi. Lazima utege kichwa, wakwangue nywele zote. Alafu watakupa mazoezi ya kama ulizoea kulala mpaka asubuhi, watakuamsha usiku wa manane. Utambua simama hapo, imba. Unaanza kuimba, Idi Amini anainama, anainuka, anaona haya huyo, saa nane usiku. Kama umezoea, kule kwenu unaweza kuwa mtoto wa waziri, mtoto wa askofu, mtoto wa mtume, mtoto wa nabii, mtoto wa kiongozi yoyote yule. Ukienda jeshini, awajali we ni mtoto wa nani, nyoa nywele. Awajali we ni nani, tova kaptula. Awajali we ni nani, saa nane wote kuimba. Foleni hapa. Yule ambaye alizoea kulala nyumbani kwake mpaka saa nane, analala mpaka asubuhi saa nne, jeshini hatuko hivyo. Wote kwanza tunatolewa majimaji. Kweli si kweli? Unapewa chai, umezoea kukaa mezani, unaweka miguu juu, una mkate unauchovya, unaupooza, ndio unahula. Jeshini ukienda unapewa muslim. Muslim ni sahani ya bati. Unawekewa chai ya moto na kipande cha mkate. Alafu kamanda anakaa, baada ya dakika mbili unapoanza tu filimbi inapigwa pie, wote unataka kutupa chai kukimbia. Anayebaki hapo na chai, ile chai unamwagiwa au unapewa mkongoto. Unapigwa, unaroweshwa kwenye maji, unavurugwa. Wanakutesti, wanakupima kuona wewe unafaa kuwa mwanajeshi. Unapewa mitihani, unafaa kuwa mwanajeshi wewe. Mtakimbia kilomita kadhaa, unapimwa afya yako, kama unaweza kumudu haya. Utapewa mazoezi ya kuruka viunzi, kuruka vyuma, utazunguka.
utatoka kwenye yale mazoea mpaka mwili utazoea kuamka saa 8 usiku. Utazoea kunywa chai kwa dakika chache. Utazoea, ah, mimi siwezi, mimi ni mtoto wa waziri. Toka hapa. Wanakupiga fimbo mpaka deko lote linaisha. Unakuwa kamanda. Nasema unakuwa kamanda. Lazima wanakutoa kwenye mazoea, wanakuleta mahali fulani ili uwe mwanajeshi upate combat, uwe mwanajeshi upate cheo, uwe mwanajeshi uende mahali, utapewa mitihani mbalimbali itakayokuwezesha kufikia malengo yako ya kuwa askari wa jeshi la wananchi. Tunakutana, hii ni kempu, ni kambi hii mahali hapa. Kila mtu ametoka nyumbani kwake, Kahama, Dar es Salaam, una majina mbalimbali huko, unakuja hapa. Unazani kongamano kama hili, semina kama hii, unakwenda kulala mahali pazuri sana. Unakwenda kula chakula kizuri sana. Wakati mwingine hapa utapata uji tu. Na ukinywa uji ule, unaenjoy. Kama ni askari wa Kristo, unakunywa uji wako, unaenjoy. Unashangilia. Unasema mimi ninayemtaka hapa ni Yesu. Kama ni uji huu, kama ni chai, kama ni mikate, nilikula nyumbani kwangu. Lakini havikunisaidia. Havikunisaidia mikate, havikunisaidia vyakula. Nimekula vyakula hivi, leo bado na kifua kikuu, na ukimwi, na kansa, nina mateso ya moyo, nina sukari, nina ugonjwa. Leo sikuletwa na vyakula. Ninamtaka Yesu aliye hai. Namtaka Yesu aliye hai. Unasema ndani ya moyo wako, nimekuja kumtafuta Yesu. Kama wanalala kwenye manyasi, nitalala. Kama wanakunywa uji, nitakunywa uji. Kama wali haukuiva, nitakula huo kwa jina la Yesu. Na ndani mwako utaenjoy. Si kutoka Dar es Salaam Kahama kuja kukula wali. Nimeacha mapilau huko. Nimeacha manyama huko. Leo kuna watu wanahangaika, "Oh, tumeleta ng'ombe za bure." Kulikuwa na jamaa yangu mmoja hapa anachinja ng'ombe sio na nguruwe na nini. Anasema watu njooni mule bule. Huko kwa Robert anawatoza hela. Huyo mfanyabiashara tapeli. Watu hawakwenda. Ng'ombe akazira mwenyewe. Watu hawaji kutafuta ng'ombe. Wanamtaka Yesu. Hebu sema namtaka Yesu. Piga kelele namtaka Yesu. Piga kelele namtaka Yesu. Wangapi wanataka ng'ombe? Wangapi wanamtaka Yesu? Na ukija hapa ukitaka kumuona Yesu anafanya kazi kwako, chukua nafasi ya chini. Kama unaitwa jina lako whatever you call, achana na bali hizo. Mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni mwalimu, weka pembeni. Chukua tu nafasi ya mtoto. Kimbia, geuka, watu wakikimbia, kimbia, wakikaa, kaa, wakinyanyuka, nyanyuka. Wakinyanyuka, nyanyuka. Amen. Unaweza kuwa diwani huko umu. Unaweza kuwa mheshimiwa huko kwako na magari chungu mzima, mengine umepaki nje. Sawa, habari ya mabati hayo. Hayo magari ni mabati. Hapa tunazungumza habari za Yesu aliyesulubiwa. Habari za Yesu aliyesulubiwa. Na ukija hapa, ukichukua nafasi ya chini, utamuona Mungu kipekee. Utasema semina hii sijawahi kuiona maisha yangu. Na Mungu atakutembelea. Malaika wa Bwana watakuja kwako. Na malaika wa Mungu akija kwako, watakutoa kwenye udhaifu ulio nao. Utatoka kwenye semina unatembea kwa miguu yako. Umekuja unalia, utarudi unacheka. Umekuja una huzuni, utarudi mwenye furaha. Umekuja una matatizo, utarudi unatembea. Na ukijichukua nafasi ya chini, utapata raha nafsini mwako. Hakuna la kukukwaza kwenye kambi. Umeona huyu anasema vibaya, mwache. Msamehe kama alivyozungumza baba hapa jana. Msamehe.
umeona huyu apendi kukana wewe, anazungumza mambo ya kipumbavu, mwache. Wewe unachotaka ni kumuona Yesu. Ukiona simu za watu zimedondoka, zirudishe. Sikuja kutafuta simu mimi mahali hapa. Ukiona Biblia watu imedondoka, irudishe. Ipeleke kwa meza ya mitambo. Nimeokota pochi, naona ina pesa, ina simu za watu. Niomba ninirudishe. Huu ndio utakatifu. Hicho ndicho Mungu anachokitaka kwetu. Ndio maana anasema toka katika nchi ya baba yako na mama yako. Amen. Ukitoka katika mawazo hayo, ukarudisha simu za watu, usichukue kitu ambacho si cha kwako. Sahani si ya kwako, bakuli si ya kwako, chombo si cha kwako, mfuko si wa kwako, Biblia si ya kwako, usibebe mfukoni. Ukasema shalom Bwana asifiwe wakati una Biblia ya watu, una sahani za watu, una nguo za watu, umeziiba. Mungu hata kutembelea. Kwenye kambi hii, kambi ni takatifu. Dada anaongea na dada, kaka anaongea na kaka mwenzie. Atusogelei maukumbi ya kina dada. Kina dada tuende kwa ukumbi wa kina kaka. Tunakuwa na mipaka ili tumuone Roho akitembea katikati yetu. Kanisa sema amen. Na ukichukua nafasi ya chini hiyo, umekula umelala kwenye magodoro ya futi 8, chumba cha futi 12, hebu leo ulala kwenye nyasi, useme nataka kujaribu maisha. Au hivyo wengine wanalalaje hapa zuri tu, wala ujali, hata mtu hatukujui wewe ni nani. Watu wanapita tu, wanakudharau tu, wanakupiga vikumbo, wakati ni mtu mzito. Unasema nimekuja kumtafuta Yesu. Haya mambo mimi ni nani, haya nisaidii chochote. Ninayemhitaji hapa ni nani? Ataonekana kwako. Nasema ataonekana kwako. Nasema ataonekana kwako. Na ukichukua nafasi ya chini, Mungu anasema kila anayejidhiri nitamkweza, na anayejikweza nitamshusha. Alipokwenda akamwona Lazaro anapanda kwenye miti, anasema nataka kumwona Yesu. Yesu alipofika anamwambia Lazaro, shuka upesi. Mimi sizungumzi na watu walioko juu, nazungumza na watu walioko chini. Bahati nzuri Lazaro akafanya upesi, akashuka. Aliposhuka Yesu akaingia nyumbani kwake. Nasema Yesu akaingia nyumbani kwake. Akamwambia Lazaro, leo wokovu umefika mahali hapa. Lazaro alipokuwa na magonjwa kuanzia rohoni, wizi, kutapeli, kunyang'anya watu, kudhulumu, viliisha siku hii. Lazaro Zakayo akanyanyuka akasema, Bwana, ikiwa nimemdhulumu mtu nitamrudishia mara nne. Dhuluma zote zikafanya nini? Kwa sababu Yesu kamtembelea. Na wewe atakutembelea leo. Na wewe atakutembelea leo. Mshike jirani yako ambaye shuka kwenye mti. Wengine wakipiga makoti, matai, wako kwenye miti, wako juu. Wengine wako na viatu vya milioni moja, basi wanataka kupita kiatu kilia ko wapo kwenye shuka. Wengine ukitaka kumwona Mungu anatembea kwako, rudi, chukua nafasi ya chini. Mimi ni msomi, mimi na degree, mimi ni so and so, mimi ni mzee wa siku, nina mvi. Achana na bali za mvi, mzee wa siku ni mmoja tu, Yesu. Wengine wote ni watoto wa Yesu. Achana na bali ya mamvi hayo. Msike jirani yako mbazi waga uli lago. Ya mshikari yako nyuma mwambie yamekuelea hayo. Ukitaka kumwona Mungu, chukua nafasi ya kambi utaipenda. Amen. Utaenda kwenye choo ambayo hujaenda kwa nyumbani kwako, na utaburudika tu, utaenjoy tu. Ndio maana Mungu akamwambia Ibrahim, toka kwenye nchi, toka kwenye the black. Mungu akutembelee ukiwa vile vile. Anataka uame kwanza, utoke kwanza, ukiwa bado na mentality ya dini yako ya kuabudu sanamu, Mungu aweze kufanya kazi huko.
Ibrahimu baba yake na mama yake walikuwa waabudu sanamu, walikuwa ni watu wanao wana vijumba vya mizimu, walikuwa ni watu ambao wanamtafuta Mungu katika njia ambayo sio sahihi. Mungu anapotaka kumbariki, sharti la kwanza, toka. Nitakubariki lakini sio hapo ulipo, uende huko mpaka nitakapokuonyesha. Kwa hiyo na wewe uking'ang'ana, nimekuja kuombewa lakini sitaki dhehebu langu, Mungu atakuacha. Nimekuja kuombewa lakini mimi sigara yangu siwezi kuiacha, Mungu atakuacha. Nimekuja kuombewa lakini mimi mke wa pili siwezi kumwacha, Mungu atakuacha. Nimekuja kuombewa lakini mawigi siwezi kuyatoa, Mungu atakuacha. Toka hapo, toka hapo. Mungu anamwambia Ibrahim, toka, toka, toa kutoka kwenye mawigi. Ujue mawigi ni dhambi, kama dhambi ya sigara tu, kama dhambi ya uzinzi tu, haina tofauti yoyote. Anayevuta sigara na aliyeweka wigi, njia yao ni hii. Zile nywele Mungu akutumba nazo, anataka ubaki katika nywele zako za asili. Hapa tuna washabiki wengi wanatusikia kutoka Texas, kutoka Colorado, kutoka kule Washington, wanatuma message kwa njia hii ya YouTube. Wanasema, mmoja anasema, baba, nimefurahi sana kwa somo hili, nilikuwa sijui na mawigi ninavyokuzungumza, lakini saa hizi nimemaliza kusikia somo hili, ninaenda kunyoa mawigi yote. Na anatuma picha, amenyoa. Anasema nilikuwa sijui tu, ndio tatizo langu. Walionifundisha walimu walisema hakuna shida, lakini nimekuja kugundua kuna shida. Nilikuwa sifahamu, sasa nimejua. Akanyoa yote. Anasema mimi ni mwanafunzi wako wa YouTube. Wanasikia kutoka Ujerumani, wanasikia kutoka Australia. Unaweza kuona nisikia sasa hizi. Unaweza kuona nisikia muda huu. Unanitazama na unasema ninamwangalia mchungaji Robert. Hakikisha mume uliye naye ni wa kwako. Mke mmoja, mume. Hakikisha kama unataka kwenda mbinguni, toa kabisa vitu vyote vya mawigi, baki kama Mungu alivyokuumba. Anza njia mpya ya wokovu. Mungu anasema nitakubariki huko. Ukibaki huko utaziona baraka za Bwana. Hata nikiomba hapa nikaweka mikono na miguu, utabaki vile vile. Kwa sababu hujatoka. Toka kwanza. Mtu anayetoka anasema kweli kabisa, maisha yatosha. Dhambi za nini? Sigara ya nini? Tangu nifanya uzinzi nimepata nini? Tangu niibe nimepata nini? Tangu nilewe kuna faida gani? Tangu niweke mawigi nimepata nini? Yatosha Mungu. Yatosha Yesu. Yatosha Yesu. Mimi Kabraishoke ninatoka. Mimi Kangenyenka ninatoka. Mimi Tibendera Angana. Mimi Suzana. Mimi Joni. Mimi Muhamedi. Kupona kwa Yesu sio issue. Hayo magonjwa naona makubwa. Oh, mchungaji na ukimwi. Hapa tuna watu wana ukimwi, wamepona ukimwi, watakuja kushuhudia kwenye madhabahu hii hapa hapa, mtawasikia. Lakini kuna wengi wamepona hapo matatizo yao, mtawasikia muda si mrefu tutakapokuwa tunaandaa vipindi hivi. Lakini unanisikia kwenye redio yako ya Shinazi ama redio nyingine yoyote, unaweza kuwa kwa nyumbani kwako unasikia live, uko kijijini kule Kangantebe, uko kijijini kule Burungi Boitaka, upo kijijini kule Nyaishozi. Ili ndilo neno la Bwana kwako. Yesu anataka utoke kwenye mazoea, uende mahali pengine. Kwa nini asimbariki Ibrahimu akiwa pale pale? Anasema kwanza fanya nini? Utakubali kutoka? Utakubali kutoka? Utakubali kutoka? Ukitoka tu ni rahisi. Maneno machache sana utatembea. Maneno machache sana utafunguka. Maneno machache sana majini yatatoroka. Maneno machache sana ugonjwa wa kifua utakuachia. Kwa maneno machache sana utatembea kwa miguu yako.
Na leo hata uwezi kumshangilia Bwana, umekaa umefedheheka, lakini ukisikia neno hili ukalielewa, utashangaa na wewe unanyanyuka juu kama mama pale kutoka Kiaka. Hebu sema mama mwalimu, huyu mama alikuja hapa hawezi, saizi muone anavyoshangilia. Yaani hata endelea kusimama, hata ukikaa huku utaiona furaha yake. Alikuja hapa ni mtu analia, mlimuona kwenye YouTube. Mama mchungaji, mchungaji, kilo kimguse, matatizo, matatizo, mwanaume, mwanamke, mgongo, tumbo, kifua, ana magonjwa 100. Lakini leo yuko hapa. Anashangilia tu, anashangilia. Anashangilia tu, anashangilia. Anayo furaha. Keti mwanangu. Kama tungeruhusu hapa angesema mpaka asubuhi. Wewe nawe saizi unafedheka, uko namna hiyo umelala, unawaza kipanda uso, unawaza mgongo, unawaza uvimbe, unawaza una mtoto. Miaka imepita sasa hujazaa, ndoa yako inataka kuharibika. Wakati mwingine ndoa yako ina migogoro, hakuna amani kwenye ndoa, ni vurugu zisizoisha. Hata umefika mahali unawaza kwa nini nimeolewa. Leo toka kule uliko. Uzione baraka za Bwana. Na Mungu akikuona umetoka, atakupa mtoto unayemtaka. Akikuona umetoka, atakupa kazi unayotaka. Akikuona umetoka, atakupa watu kwenye kanisa unaowataka. Leo wako wachungaji wanafikiri kazi ya Mungu ni ngumu. Kazi ya Mungu sio ngumu. Tunamhitaji Yesu tu. Wanafikiri kukuweka, unataka kupeleka kanisa tuwawekee kwenye uwanja. Masikia anasema, mtuletee kanisa huko. Hatuwezi kuja huko. Hawa hawajakutana na Yesu. Ndio maana hawezi kuja. Hospitali iko mbali, lakini watu wanaifuata. Kutoka kote huko watakwenda Mlongazira, Dar es Salaam huko huko. Kwa gharama zao. Utaweka soko mahali hapo. Watu watotoka vijijini na mikaa na nini, wanafuata soko. Wakimjua Yesu watamfuata popote. Na ndio maana huduma ya Yohana ilikuwa porini. Lakini watu walienda. Askari walienda. Watoza ushuru walienda. Watu wa kila aina, watu wa TRA walienda. Wakuwa anamuuliza Yohana, tufanye nini? Anawaandikia. Anawaandikia. Kila mtu akija anampa dozi. Usiibe. Usitoze kilicho ziada. Anawatia kwenye maji porini. Na Yesu alipokuja akawauliza Mafarisayo, mlienda porini kutafuta nini? Kuangalia magorofa? Magorofa yako porini? Mlifuata nini? Alisema na bila shaka mlimfuata Yohana. Hapa yuko mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kumbe ukimjua Yesu, sio swala la kusema oh, naweka mkutano hapa. Watu wamefanya mikutano leo kushindana, imeshindikana. Wanafanya mashindano na huduma ya Jadipo Life mahali hapa. Mchungaji Robert asihubiri hapa, akihubiri na mimi nahubiri hapa, na mimi naweka hiki, imeshindikana. Wako kwenye viwanja kati ya watu, hakuna watu. Na sisi tuko Migombani, kanisa limejaa. Tena ukija hapa unakuja kwa gharama, lakini watu wanakuja hapa, na wewe umewasogezea kanisa mlangoni, wanalipita kando kwa gharama zao. Unaona na miguu humu na besikeli na wanalipa nauli. Wanamtafuta nani? Yesu. Watumishi wenzangu, mtafuteni Yesu, sio ng'ombe. Mshike jirani, mtafute Yesu. Mwenye masikio nasikie. Kwa misingi hiyo, ukitaka kuziona baraka za Bwana, lazima kisha umetubu dhambi, kwa kumaanisha kuziacha kabisa. Huko ndiko kutoka. Unaambia Mungu, kutoka sasa dhambi tena basi, nahitaji rehema, nahitaji msaada, Yesu niokoe. Yesu akikuona umetoka, utashangaa. Mirija uzazi imezibuliwa, masikio yako yamezibuliwa, macho yako yanaona. Utatembea kwa jina la Yesu. Na utaimba wimbo, utasema baraka zako
sio naimba unatoa mimacho, utaimba umezama, yani utaona kuna mguso wa kimungu uko ndani. Lakini ukiona unaimba unatoa mimacho, hujaguswa, hujatoka, uko kule kule uliko. Yesu akija atakupita kando. Hivi vitu havilazimishwi, vinakuja automatic. Unapata mguso wa Yesu, unaona mpaka wengine wanapiga magoti, hawezi kusema, nguvu zinaisha. Ujue Mungu amekugusa. Lakini ukiona baraka zako, ujue huyu ana macho ya uzinzi. Anayekwenda rohoni anaguswa. Amen. Yaani hata ukiwa naye pale, ukitoa jicho lako ukamchungulia, utafanya namna gani? Oh, huyu jamaa kweli amezama. Hana shughuli na mtu pale alipo, aoni watu, aoni chochote, anamwona nani? Mpaka hata anashindwa kumkaribia, anaona amevunjika, ujue huyu ameguswa. Amen. Lakini ukija kwenye semina kwa mazoea, utarudi vile vile. Mungu anasema toka. Toka. Ukija kwa mazoea, utarudi vile vile, utafanya kama tamasha tu, fiesta. Unakuja kusherekea, ndio maana utakuwa unauliza pilau. Chakula kimeiva. Vipi huko? Pilau inapatikana wapi? Hivi kuna nyama ni maharage? Ujue umekuja kwenye fiesta. Uwezi kukutana na mguso wa Yesu. Lakini ukiwa rohoni utashangaa. Semina hii uwezi kurudi kule bule. Mungu atakugusa tu. Utatoka hapa mtumishi wa Mungu, Mungu amekugonga mahali, unatoka unasema nami Mungu anifanyie hivi na kuzidi, kikimbakia kichwa shetani kule Buteranguzi. Utatoka na moyo mmoja, kuna kitu kinanguruma, nataka tukiachiliwa mahali hapa, kabla sijaenda kokote, nataka kuanza nilikuwa sijafanya kazi, nataka nianze kazi. Ujue umeguswa. Kama hujagusa, umekuja kwenye fiesta. Ulivyo ndivyo utakavyorudi. Mimi ni maombi yangu Mungu aniguse leo. Ni maombi yangu Mungu aniguse leo. Nataka nimtumikie Mungu, nimalize ujana wangu kwa kukatwa kichwa kwa ajili ya Injili. Sitaki, nimemwambia Mungu, sitaki kufia hospitali kama mbwa mfu. Nataka nifie kwenye kazi. Risasi, upanga unikute kwenye kazi. Nihubiri Injili, alafu watu wanipige mawe. Hayo ndio adhima yangu wakati wote, kwamba nitakufundisha. Na ndio maana sitafuti pesa yako, uwe Ujerumani, uwe Sweden, uwe Marekani, sitafuti hela yako. Na kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Na kama unanisikia unataka kwenda mbinguni, tubu dhambi. Na lazima uhakikishe unakuwa mwanamke kama alivyokuwa Sara. Sara hakuwa na makorokoro ya maeleni, makorokoro ya rangi, malipu stiki. Huo ni ukahaba. Lazima ubadilike, utoke kule uliko. Kama bado una manywele umeyaweka kichwani, bado una mapungufu. Unahitaji mguso wa Yesu. Natamani nihubiri Injili maisha yangu yote. Watu wajue kweli hii. Kutoka kijijini iende mpaka Amerika. Kutoka Migombani iende mjini kwenye magorofa. Wajue yuko Yesu Karagwe. Na ukiwaza hivyo ndani mwako hivyo, nataka kabla sijaota mvi, shetani ahame hapa Izimbia, inawezekana. Kabla sijatoka mvi, nataka shetani ahame hapa Rugera, inawezekana. Lakini mpaka uwe na mguso. Kama hujaguswa, utarudi kwenye mazoea yako yale yale, una vision, una maono, business as usual. Tengia kanisani, ibada yetu ni hii. Utaratibu tu kama utataratibu zingine. Mungu afanye kazi kwenye tataratibu kabisa. Mungu ni upepo anavuma apendako. Lazima unakuja kila asubuhi, ni mpya kwako kwa jina la Yesu. Ukiacha kufanya kazi ya Mungu, shetani atafanya kazi na wewe. Utajikuta hata furaha kumtumikia Mungu haiko. Mchungaji anaweza kuacha uchungaji akakimbia, akaona bora auze matikiti maji kuliko kazi ya Mungu. Lakini alipopata mguso, aliacha matikiti maji, alimwacha Ibrahimu na babake, akasema naenda.
akaacha kila kitu, watoto, mashamba, akasema akauza, naenda. Akikosa mguso kule, anasema ninarudi. Matikiti maji yako wapi? Duka liko wapi? Biashara ziko wapi? Ukimwambia kazi, hiyo kazi ya Mungu hiyo hayani kule. Ni ngumu. Watu hapa hawezekani. Watu hapa ni wagumu, ndio maneno yake tu. Hapa wanasema eti watu hapa wote ni Waislamu. Yaani hapa gumu. Anatafuta matikiti maji. Leo toka na mguso wa Yesu. Ndani mwako kuna kitu kama kinataka kukurusha. Sio kama nasema na watu hapa mimi leo. Ningetamani ung'oe macho yako unipe mimi. Ili uone kile macho mimi ninakiona. Nataka nikwambie hapa wako watumishi ambao mnaweza kufanya mkaipindua Tanzania. Ukaipindua kijiji chako chote. Ukapindua kila mahali. Na Mungu anataka tu umoyo shujaa. Anasema ewe shujaa. Mungu hataki watu dhaifu. Hataki watu ambao wanasinzia saa nane. Anataka watu ukishika musti ni wa chai, wakipiga pie unatupa. Huko unaruka mchaka mchaka. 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 Katika jina la Yesu. Hapo ulipo simama, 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 simama za Bwana, ufute uwepo wa Mungu. Mimi nataka uniguse. Niguse. Niguse. Ukinigusa wewe itakuwa salama. Niguse. Niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama Baba. Niguse. Niguse. Moyo wangu.
chombeleza Bwana, mwambie Bwana, nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe Yesu, sistahili kuitwa mwanao. Nataka kutoka kwenye maisha haya Bwana, nataka kutoka kwenye mazoea haya Bwana. Bwana nipe rehema, Bwana nipe rehema. Yesu yuko mahali hapa, mwambie Mungu, yatosha maisha ya uchungaji ambayo sioni nguvu ya Mungu ikinigusa. Nataka uniguse Bwana, gusa kituo changu, gusa washirika wangu, niguse Bwana utendakazi wangu katika zoni, gusa utendakazi wangu katika zoni, katika jina la Yesu. Weka mikono juu ya kichwa chako sasa na kemea pepo kwa jina la Yesu Kristo. Weka mikono juu ya kichwa chako sasa hivi. Muda wetu sio rafiki sana. Pepo toka, majini toka, majini toka, mapepo toka, katwa toka, mapepo toka, majini toka, mapepo toka, majini toka, mapepo toka, majini toka, ndani ya watu hao, toka ndani ya watu hao, toka ndani ya watu hao, toka ndani ya watu hao. Achia matumbo haya, achia migongo hii, achia vichwa hivi, achia mikono hii, achia matumbo haya, achia kazi za giza. Toka kwenye miguu, toka kwenye migongo, toka kwenye migongo, toka kwenye moyo, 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 weka kutoka kwenye moyo, toka kwenye mgongo, toka kwenye mgongo, toka kwenye mgongo, toka kazi za giza, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, toka, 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 toka uchawi, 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 toka majini, toka majini, toka majini, toka, toka uchawi, toka uchawi, toka subiana, toka makata, toka majini, toka majini, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka kazi za giza, toka majini, toka kazi za giza, toka mapepo, toka kwenye matumbo, toka kwenye migongo, toka kwenye migongo, toka kazi za giza, toka mapepo, toka majini, toka, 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 toka majini, toka mgonga, toka za giza, toka mapepo, toka kwenye masikio, toka kwenye miguu, toka sehemu za siri, toka kwenye matumbo, toka kwa Yesu, watu wa Yesu, wachome, choma, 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 wachomwe, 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 choma hawa, choma majini, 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 choma kazi za giza, choma kazi za giza, choma kazi za giza, choma, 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 choma. Shura ya msingi kageni. Nilizaa mtoto mmoja.
choma, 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 choma. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naondoka, naondoka, narudi, narudi nyumbani ya ishazi, nyumbani watakufa, nyumbani watakufa, mtoto wa watu, namtesa, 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 mtoto wa watu, namuonga isha mrefu. Katika jina la Yesu.